So kwenye mnasema 1 CBM, it's very big. Kama hizi ni one of my goods, but hizi hata si 1 CBM. Hizi zote, can you imagine? Na haijafika bado 1 CBM. Meaning, si lazima ati ufikishe hizi goods zote. Because these are my goods, and hazijafika 1 CBM. Sunona? Hazijafika 1 CBM. Yeah, na you can see how big it is. So you can see. Mm. So, indo karibu ifike 1 CBM. Unaona hizi vitu mnaona? Iyo. Na nikoshua muoni vizuri, but iyo ni 1 CBM from hapo mpaka uko. Hapo sasa, umeona. Hi guys, so this is how we measure your boxes. Unaona? Tunapimanga hivi. Hivo ni length. We, nini? Height. And then width. With your box. Unaona? So tukisha pima hivi, tuko na CBM calculator. Tunaeka kwa CBM izo number tumepata. So wacheni tuweke na nyinyi muone. Okay. Here, calculator. So kwa CBM calculator, ndio hii. Niko na hii CBM calculator. Unaona? So nikikuja hapa, nitakuja hapa. Height ya hii box ni how much? Height. Ndio hiyo height. 80. Unaona? Mm-hmm. Length yake ni 43. Oh, 83, sorry. Mm-hmm. 24. Oh, 54. Yeah. With ya hiyo nini? How many? Inakuja 0.359. Unaona? So, uta multiply na pesa zenye wanalipisha kwa hiyo warehouse. That is how we measure the calculation kwa CBM. So kama ka box kako ni kadogo, we do the same. How many? Mm.